Naam, ndugu yetu, katika ufugaji wa kuku unaweza kuutumia katika kupata pesa kupitia kuuza. Njia mbalimbali ambazo ukazitumia kuweza kupata pesa zipo nyingi sana, au vipo vitu vingi sana utakaweza kuviuza kupitia tu kuku wako au nyumbani kwako. Leo tukaangalie kuna njia kama 8 hivi tumekuletea, ambazo wewe kama mfugaji wa kuku utaweza kuzifahamu. Kama utauza, basi utaweza kupata pesa nyingi sana kupitia ufugaji wako. Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante. Na ndugu yetu, njia ya kwanza ni ya kuuza mayai. Hapa unaweza ukazalisha mayai wewe mwenyewe nyumbani kwako, na utakachokifanya unaweza ukaagiza au ukafuga kuku wale kwa ajili ya kuzalisha mayai au kwa ajili ya kutaga mayai na ukauza mayai. Basi kama unatarajia kuuza mayai, basi zingatia sana sana lishe bora, lakini zingatia vile afya ya kuku. Unaweza kukagua afya ya kuku mara kwa mara. Lakini lazima uzingatie ni vyakula gani ambavyo vinasaidia kuku waweze kutaga vizuri, kwa sababu ukishindwa kuvizingatia vitu kama hivyo, basi unaweza kutumia gharama kubwa sana katika kulisha, lakini utagaji ukawa sio mzuri. Na ndugu yetu, utagaji ukiwa sio mzuri, basi uwezo wa kupata mayai kuweza kuletea faida inaweza kuwa ni hasara kwako, na unaweza kuona kwamba kuku hawana faida. Fuatilia masomo yetu mbalimbali jinsi gani kuweza kufanya kuku waweze kutaga zaidi na kutatua changamoto mbalimbali za utagaji wa kuku. Lakini njia ya pili ni ya kuuza sasa mayai, lakini mayai yale kwa ajili ya kuanguliwa au mayai kwa ajili ya kutotolesha. Ndugu yetu, hii ni njia vile unaweza kupata pesa kupitia ufugaji wa kuku, kwa sababu ukiuza mayai kwa ajili ya kutotolesha, hapa utawauzia watu ambao wanatumia mashine zile za kutotoleshea, lakini unaweza kutumia kuuza mayai kwa ajili ya kuwekea kuku ambao wale wafugaji wenzio ambao wanataka kwenda kutotolesha vifaranga. Cha kuzingatia hapa ni kuhakikisha basi unaweka alama ya tarehe yai jinsi lilipotagwa, lakini unahakikisha unatunza mayai haya sehemu nzuri kabisa. Lakini pia kumbuka mayai yako wewe yamepandwa na jogoo, yani yametokana na jogoo ambaye ameweza kuwapanda matetea wako. Kwa hiyo hakikisha matetea wanapandwa vizuri kabisa, na ukitengeneza mazingira hayo hapo na mayai yako kama hayataweza kusumbua, utaweza kutengeneza network nzuri sana kwa ajili ya kuuza mayai kwa ajili ya kutotolesha kwa wafugaji wengine. Lakini ya tatu, ndugu yetu, unaweza kuuza vifaranga vile vile. Yani vifaranga unaweza kuwauza na unaweza kupata pesa vile kupitia ufugaji wa kuku. Ya nne, unaweza kuuza kuku ambao wanatarajia kutaga. Hapa wale kuku ambao wafugaji anaweza kanunua kwa kaka nao kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili wakataga. Kwa hiyo unaweza unafuga kuku wako, akishafika, kwa mfano kama unafuga kuku labda wa kienyeji au kuku hao ambao hata wachotara ambao wanatarajia kwa ajili ya kutaga, au kuku wa mayai kwa ajili ya kutaga, basi unaweza kuwafuga kwa muda wa miezi yako 4 hadi miezi 5. Kadia unataka tu kuanza kutaga, basi unaweza kuwauza na ukapata pesa pia. Usisubiri mpaka waanze kutaga kabisa, hapa kwenye kabla hawajaanza kutaga. Hiyo ni njia vile vile kuweza kupata pesa. Njia nyingine ni ya kuuza sasa kuku wanaotaga wenyewe. Hapa kuku wakubwa kabisa ambao wanataga, ambao wametaga hawana muda mrefu sana, yani wameshaanza kutaga tu, basi unaweza kuwauza kuku hawa kwa bei nzuri kabisa, kwa sababu hapa unampa mtaji mtu, na unaweza kuuza kuku hawa kwa bei ambayo ni nzuri kabisa na ukapata pesa nyingi pia. Na njia nyingine ndugu yetu, unaweza kuuza nyama. Hapa ni kuku wale wa nyama, sasa unaweza kuuza kama nyama hivi, unaweza kupata pesa. Sasa wapo aina nyingi. Unaweza kupata wale broiler ambao wana siku 45 au siku 30, unaweza kuwauza. Lakini unaweza kuuza kuku chotara ambao wenyewe miezi 3, basi unaweza kuwauza kwa ajili ya nyama. Lakini unaweza hata kuku wa kienyeji unaweza kufuga vile vile, lengo lako tu kwa ajili ya nyama. Japokuwa kama unatarajia kuuza kwa ajili ya nyama, mara nyingi sana kuku wa kienyeji unakuta unachukua muda mrefu sana, lakini hawa kuku ambao ni chotara wanatumia muda mfupi sana, unaweza kuuza. Kama una eneo ambao unaweza kupata soko zuri, basi unaweza kupata pesa nyingi sana kwa muda mfupi, na kuku hawa kikula wana faida sana. Kuku hawa muda mfupi kama kwa ajili ya nyama. Lakini njia nyingine ambayo ni njia ya 7, unaweza kuuza vile vile mbolea. Mbolea ya kuku ndio yetu ina faida kubwa. Sasa tushakuelezea faida ya mbolea ya kuku. Wakulima wengi sana wanazitafuta hizi mbolea, na zinatafutwa sana kwa wakulima, kwa sababu zina faida nyingi sana kwenye mazao. Wakulima wanafahamu kwamba mbolea ya kuku
zina faida kubwa sana, hasa kwenye mazao ya muda mfupi. Kwa mfano mazao ya haya miezi mitatu mpaka miezi minne. Ukipanda mazao, achana yale mazao ya muda mrefu kama ya miti ambayo inatumia labda mwaka mzima, basi mbolea ya kuku itaweza kuwasaidia. Lakini mazao yote ya bustani, mazao yote ya muda mfupi, kwa mbolea ya kuku ndugu yetu itakusaidia sana. Na wafugaji wengi sana wanauza hizi mbolea za kuku kwa kupitia kwa wakulima. Wakulima wengi sana wanazitafuta hizi mbolea za kuku kwa bei nzuri kabisa, na unaweza ukapata pesa. Lakini ndugu yetu, njia nyingine unaweza kupata faida vile kwa kuuza chakula cha kuku. Yaani wewe kama ushakuwa mfugaji, basi chakula cha kuku ndugu yetu ni gharama sana, na unaweza ukatumia tu njia ya kutengeneza chakula wewe mwenyewe. Unaweza usiwe na mashine kubwa, lakini ukatumia tu formula za chakula ambazo ukachanganya wewe mwenyewe na watu wakakufahamu, basi unaweza ukatengeneza sehemu na unaweza ukauza vyakula kwa ajili ya kuku. Ukachukua tu raw material mbalimbali ambazo zinatumika kuchanganyia vyakula, basi ukachanganya wewe mwenyewe kwa kutumia formula. Zipo formula nyingi ambazo tushazielekeza kwenye channel hii. Formula za vifaranga, formula za kuku wanaokua, wale wanaotaga, formula zote hizo zipo kwenye channel hii za kuchanganyaji chakula cha kuku. Kwa hiyo unaweza ukaamua basi ukazalisha tu vyakula vyako tu vya kuku, basi watu wakafahamu mahali ulipo na watakuja kununua kwa kuchanganya wewe mwenyewe kupitia formula mbalimbali. Na ukifanikiwa ukapata formula ambayo ni nzuri, itakusaidia sana, kwa sababu wafugaji wakitumia chakula chako, basi wanaona mabadiliko katika ukuaji wa kuku, katika afya ya kuku wao. Pata formula sahihi. Formula zote zipo kwenye channel hii. Kama unahitaji hizo formula, unaweza comment hapo na sisi tunaweza kukutumia, zikakusaidia pia katika shughuli zako hizi za ufugaji, na unaweza kupata pesa kupitia shughuli zako hizi za ufugaji. Ndugu yetu, kwa leo naomba tuishie hapa, lakini kama kuna sehemu yote ambayo hujaielewa, basi unaruhusiwa kucomment hapo na sisi tutaweza kufuatilia zaidi wapi ambapo hujaelewa. Lakini kama unahitaji video yoyote ile kupitia somo hili, basi vile unaruhusiwa kucomment. Ndugu yetu, tunakushukuru sana. Hadi wakati mwingine. Bye bye. Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.